Kwa majina naitwa Salada Kane. Mimi ni mfanyakazi wa serikali hapa, nafanya hapa katika maternity. Hii free maternity services imewasaidia sana wamama. Wamama ambao wanajifungua kwa njia ya kawaida na pia wenye wanaenda operation pia yote ni free. Dawa ni free. Madaktari wako hapa usiku na mchana wote. Vile zamani watu walikuwa wanalipishwa, walikuwa wanaogopa pia kulipishwa. So ndio maana walikuwa wanajifungua nyumbani. Wengine wanapotea watoto, wamama wanapata complications, wengine wanakufa huko. Maternal death ilikuwa inaenda juu. Sasa hizi vile serikali imeintroduce free maternity services, maternal death rate imekuwa reduced. Sababu hata wenye wanaishi huko risafu wamejua faida ya kuja hospitali kujifungua. Sababu services ni free, hawapotezi watoto. Hiyo complication walikuwa wanaipata ukiwa risafu hata hakuna. Serikali imewasaidia sana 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 sana. Watu wanakuja hapa usiku na mchana, hata wenye wako wanajua maana ya hospitali, wamejua faida ya hospitali.